Ngobulaba ino buke nzibu ngeru kusensele guanga mkulembeze guanga lukakuta msebenti baburwa. Yategeza nga bagenda kuteka wakachika kenja wakati kudapisho nyinti. Ngagulwage na geni ya dila kubialo kusaburo kusensele ya dala. Okuwa nsoburi yake kubialo. Chokawa sente bebe ya umuli luanda gatsa mwela wa masaja chibila b. Wamune katuwe kabogo za Yusufu wachi zungu. Baga mantia kachiu karunji okunja kwebi ntubinji. Iba ditibigenda bulunji. Patuzebe njini boba kachimanyi. Baga hawe chairman yes, stamp wa kupa minundi yevili. Nini kani njizo kubanga ni clean. Nini nkubiliza ba chairman imu haba chankala nyabantu. Andi corruption unit beneve etusi. Uchiharu kulevo. Unu uli ze miranga. Nini nchizungu sebo nukule mbila wakanga wakula. Banuola basi ya bakulo kujanga bachima inti baba umba inesimbiza wezi bako reda. Ngateziva mwiafisi zawe. Okubera nga nine nyumba nyizo kuba najja kwa chipo ka LC kwero mkulembeze kwero za abantu mwede nkoze ebyange mwambilina chitake zesele wako guzi ubo nabo na kujia kunu nyeza kuru wanda ga wafuno mkia sende ezu kule vipi viorina sikila mguzi ubo na kukubiliza sebo nga kwe wa directives zijia kwa kunu nyeza kubindu kumivye jiri kuchara. Tuino kutegira nti bachiyama nebo bibalo na mchalu na oba ina muka senti. Tuloza nti ino sebo president ini tulipu vinyo ya tuwasi ukila dee na uti tuina jitu inao. Atuwa tuwa mtuwa kwa mtuwa sebo opulimwezi. Ansala saba nyindo kube machindie. Wamune speaker gumai machindo bachausi. Baga mante nguzi mguanga siya kuvaa ukati. Kuwaba nile nyini beba jitembeta. Almost half his cabinet bonewa kubila dala kuvaa yesuwe. Ne speaker, ne prime minister, ama watu wana waka tuwala. The mere fact inti speaker wa parliament anita mungu ya zaya mawati. Chari chiraga self guilt. Mwami Museveni, nila yike njini njini. Banayuka na adibabu za Edwardo Yerugowa. Na wagamba haa, oyo, umufeko, za muliko. Ni wala kujia wadanga bana Uganda, bubo, wabi yudi Uganda. By Uganda. Na hekwe ya wa investor okuzimba Edwardo Yerugowa kutuita investor ya jawano Uganda ni mwola sente netumwa tax solide up to now te wali wona wali ulilabika. Wawe banatua buzi za kumsonga yevi tundwe kubilichikuni kulipote yevi tundwe wana yeva nguzi kuyo maze mungeri ya nja uro. Nize, ichika mo 10% ero simple ya chulie. Umuka wazi wanunga ina, ichifo chago wa tegira ganye. Ina kwa kukanya, iti sebo nguze mituwale mkani, mituwale sato. Naga machia mani, inoye mkumitana. Umano uruzu, mfunaje na gambo ni sina chia mani. Ero, tegira kwa mkono, kwa government ya pasita kumperezaba. Uti ya kune sitabula gama, sebo genda, ulibu kinyoija na msima. Hilo fanyumaja na msima. Nenga 10% itaidigo. Nenga 10% nti omuto wa mchuzungu wange jentu wala chairman wange chairman ku Kenya. Poloti yo jazisa nga zile mu milioni bibili. Eba 10% tuze milioni ya bibili. Ate, uwe musoka. Poloti ya eka nga ya kakadeka mchitundu nga 10% jigenda bibi ndo wala kubineta. So katukwe gamba 10% alende bajigabana na kachika kachiku kaika watu muenda. Kwa kama nwa lina daranga techi value inga techi kwa la sense.